Hii mambo ya GSU na AP na nini ni mambo madogo sana. Tafadhali, tusipoteze muda wetu mwingi tukiongea sijui ni GSU, sijui ni AP. Mimi sina shida na AP wakikuja kusimamia mahali nini naishi. Kulingana na Ruto, ulinzi wake unaweza kutolewa na kitengo chochote kile cha usalama, kwani wote wamehitimu. Na hata ikipatikana kazi ya AP, ikitokea kazi ingine ambayo imetokea ya muhimu kwa Wakenya wengine ambao wako na matatizo, wanaweza hata kulete G4S, wanaweza kunisaidia hapo nyumbani. There is no problem. Wandani wa Ruto wakimtetea na kudai analengwa visivyo kwa sababu ya umaarufu wake na nafasi anayolenga katika uchaguzi mkuu ujao. I'll be writing to the speaker tomorrow morning to summon the Inspector General of Police, the Cabinet Interior, Cabinet Secretary of Interior, the head of JSU Commandant in the Republic, and the head of presidential escort, and also the head of public service Joseph Kinyua, to appear before the Senate committee, to appear before the Senate and tell the country as to why they have withdrawn the security detail of His Excellency the Deputy President. Kadhalika, Ruto amemsuta bosi wake Rais Uhuru Kenyatta kwa kumtaka ajiuzulu akisisitiza hang'atuki ng'o. Kwa mujibu wa Ruto, mkataba wake na Wakenya ni sawa na ule wa Rais Kenyatta. Itakuwa ni jambo ya uoga na aibu kubwa kama mimi nitatoroka kwa sababu ya changamoto ama matatizo yaliyoko, na ilihali mimi nimechaguliwa ili nitatue matatizo ya wananchi.